master bathroom renovation baada ya kutoa tiles zote za zamani. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni kwa ajili ya kufanya marekebisho ya plumbing na kupiga plaster upya kisha kuweka tiles. Hiyo hatua iliyofikia, na kwa hiyo tukishamaliza hapo kufanya marekebisho ya plumbing, then tutakuonesha hatua inayofuata kwa ajili ya kazi ya tiles. Waendelee kufuatilia mpaka mwisho. Chumba chetu cha master bathroom ambayo tumeanza kuifanyia design, tumeshaondoa tiles za zamani, na kama unakumbuka mwanzo pointi ya washi basin ilikuwa hapa, lakini sasa si badala ya kuiacha hapo tumeibadilisha, tunakuja tuniwekea ukuta huu hapa ambao unapoingia mkono wako wa kushoto. Kwa hiyo hapa tunaweka beseni kubwa tu ambayo mabo itakuwa na double. Kwa hiyo tutaweka pointi ya lights hapo, na pia tutaweka lights hapa chini, na hapa tunachimba hii boxi. Kwa boxi yetu itakuwa tu ndefu, itakuwa nyembamba, lakini itakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata hii baada ya kurekebisha ukuta ambao ulikuwa umeharibika kwa sababu ya kuondoa zile tiles za zamani, kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kufanya designing ya lights kwenye bafu. Maana hapa tutaweka umeme kwenye wash basin ambayo itakuwa kwenye kioo, na pia kwenye kabati hapa chini, lakini pia kwenye hii box yetu pia tutakuja tuwekee umeme, na pia tunataka tufumue sasa dari kwa ajili ya kuiongezea lights, kwa sababu uzuri wa bafu lazima uwe na taa za kutosha kufanya kuwe na mwanga mzuri ambao ukiingia kwenye kuoga inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tumeshafanya marekebisho yote. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata hapa, tukisharekebisha hizo tukishaweka points za lights, kazi ya tiles inafuata. Endelea kutufuatilia mpaka mwisho. Asante sana. Kazi yetu leo tumeanza kufumua hii ceiling. Kama unakumbuka mara ya kwanza kulikuwa na ceiling ya zamani ambayo ilikuwa tu flat. Kwa hiyo sisi tumetoa hii ya zamani, sasa tunaifanyia decoration, kwa maana ya decoration ya gypsum board, lakini pia decoration ya taa. Tunataka tuzifunge taa, yani bafu iwe ya kuvutia sana, ambapo ukiingia huku ndani una enjoy kabisa. Kwa hiyo endelea kutufuatilia hii kazi mpaka itakapokamilika.